unasema unakuja kupambana licha ya kuwa unasema Simba unawaita kama mabingwa. Umeweza kupambana nao. Hongera kwa mchezo. Asante. Kwanza nitashukuru Mwenyezi Mungu. Pili nitapongeza vijana wangu. Tatu, mashabiki wangu siwezi wasahau. Wamekuja namba kidogo lakini wameonyesha uwezo wa kuwapa vijana motisha. Pili nikiongelea mchezo, mechi imekuwa nzuri, imekuwa tough na nilisema kauli kuwa tutampa heshima yake, na vijana wangu niliwaambia kuwa tukicheza hii mchezo mkubwa, huu ni mchezo mkubwa, so ukicheza timu kubwa ama ukicheza big match lazima wewe pia ucheze kama mkubwa, usicheze kama mdogo, na vijana wameonyesha baada ya kuconcede goli la kwanza tumeconcede, tumejaribu kuja kutoka nyuma na kuweza kusawazisha. So vijana wangu kitu nitawapa hongera, nitawapa pongezi kwa kazi yote. Though kuna mistake kidogo zimetokea ndani, but ni mpira lazima ni mpira, ni mchezo wa makosa. So tutajaribu kuweza kuona wapi tumefanya vizuri, tuongeze, wale wamefanya vibaya tujaribu tuweze kufanyisha kazi. Na mwalimu, naweza nikakuuliza kutazama second half mliamua kukaa nyuma kusubiri Simba baada ya kuwa mmesawazisha. Uone ulikuwa ni miongoni katika mpango kama mmeshinda kupata ushindi basi mzuie Simba asifunge bao la pili? No, sio hiyo ilikuwa ni approach yetu. Maanake once ukicheza timu ambapo ina midfielders wazuri au viungo wazuri, so lazima wabane ndani na uje nyuma kidogo, wataacha space nyuma yao pale. So imekuwa idea nzuri kwa vijana wangu, na how many balls umeziona wewe mwenyewe, umeona ngapi tumekosa pale, maanake mipira kuchomoka 1v1, naona na dhahiri mmeona yule South Africa, na nilisema kuwa niliambia vijana wangu huyo lazima atoke, yani asikie kuwa maanake watu wakoshaanza kumwangalia defender ni beki mzuri lakini hajapatana na mastrika wazuri. So vijana wangu wamefanya kazi ile ambayo nilikuwa nataka, na nafikiri kurudi nyuma kwangu kwa vijana wangu kuambia waje nyuma, tuna create space behind the Simba defense. So imefanyika vizuri na nawapongeza vijana, wameweza, though tumekosa hizo chance za haraka hizo kama mbili za mwisho hapo, ni kuifanyia kazi na kuweza kuona tunafanya vizuri katika michezo inayokuja.